Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema mashambulizi ya anga kwenye gridi ya nishati ya Ukraine ambayo imesababisha kukatika kwa umeme sehemu kubwa ya nchi hiyo ni kama majaribio ya Urusi ya Moscow kumuondoa kijeshi adui yake. Putin amesema hayo wakati wa mazungumzo na mshirika wake Rais wa Belarus Alexander Lukashenko na kuongeza kwamba bado kutakuwa na shambulizi jingine dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine na kuharibu mtambo mkubwa wa umeme karibu na Kiev. David Inkia na maelezo zaidi. Putin amesema shambulizi hilo ni jibu kwa Ukraine baada ya kuilenga miundombinu ya Urusi ya nishati, ikiwa pamoja na mitambo ya kusafisha mafuta, na kusema Moscow ililazimika kujibu kwa nguvu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito mpya wa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga ili kuondoa hatari kama hizo. Katika maoni yake kwa Rais wa Belarus Alexander Lukashenko, Putin amekanusha tena kwamba Urusi ilikuwa na mipango ya kushambulia nchi nyingine za Ulaya baada ya Ukraine na kusema hila hiyo inatumiwa na nchi za Magharibi kuelezea na kuhalalisha kujiingiza kwao katika vita huko Ukraine. Kwa bahati mbaya, tuliona mfululizo wa mashambulizi kwenye maeneo yetu ya nishati hivi karibuni na tukalazimika kujibu. Nataka kusisitiza kwamba kwa sababu za kibinadamu hatukufanya shambulizi lolote wakati wa majira ya baridi. Ninachomaanisha ni kwamba hatukufanya na hatukugusa taasisi za kijamii kabisa, mfano hospitali na kadhalika. Sasa niweke wazi kabisa kwamba mashambulizi kwenye vituo vya nishati yanaunganishwa kwenye sehemu na kutatua mojawapo ya kazi tulizojiwekea, na hiyo ni kupunguza nguvu zake za kijeshi. Kwa upande wake, mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuratibu masuala ya nyuklia IAEA ametoa wito wa kuwepo kwa vikwazo vya juu zaidi vya kijeshi karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia cha Ukraine ambacho majeshi ya Urusi yamedhibiti tangu kuanza kwa vita hivyo. Mariano Grossi amesema hayo alipokuwa akizungumza katika mkutano wa dharura wa shirika hilo, ikiwa ni siku chache baada ya ndege tatu zisizo na rubani kugonga mtambo huo. Amesema ilikuwa muhimu sana kufahamu kwamba mashambulizi hayo ya kizembe yanaashiria mwanzo mpya wa hatari zaidi wa vita hivyo. Pande zote za Kiev na Moscow zimekuwa zikilaumiana kwa mashambulizi ya aina hiyo. Akizungumza katika mkutano huko Vienna nchini Austria, Grossi ametoa wito wake kwa Urusi kujepusha na mashambulizi ya aina hiyo. Ninatoa wito kwa watu wa maamuzi wa kijeshi kujiepusha na kitendo chochote kinachokiuka kanuni tano madhubuti za IAEA za kuzuia ajali ya nyuklia na kuhakikisha uadilifu wa mtambo huu, na ninaiomba jumuiya ya kimataifa kufanya kazi kwa bidii ili kupunguza kile ambacho ni hatari sana, ambacho ni hali mbaya. Kwa muda, siku ya Alhamis, kituo cha treni cha Kharkiv kilishindwa kufanya kazi kutokana na kukosekana kwa nishati ya kutosha, na kwamba usambazaji wa umeme unashuka na hivyo treni hazitaweza kufanya kazi mara kwa mara. Taarifa yake David Nkia.